mradi huu una manufaa makubwa sana kwetu. Sisi tuna uhaba wa chakula wa 64.7% kufikia mwaka jana. Hiyo food insecurity situation mheshimiwa imetutatiza mno. Sisi kama county, nikiongea kwa niaba ya wananchi wote, kwa niaba ya serikali yangu, tumekubaliana na NIA ya kwamba kuna yale mambo tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba mchango wao na mchango wewe umetuletea kule kutusaidia unatusaidia na sisi tuweze kujishikilia na kusonga mbele. Kuna program tumeweka pale pia sisi. Tunaita the 1000 acre expansion program. Hola iko, Bura iko, ambayo inatusaidia kuongeza sehemu za upanuzi na hii maji hii itatusaidia mheshimiwa rais. Kwa hiyo mimi yangu ni kukushukuru zaidi.